السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Ndugu zangu watazamaji wapendwa kwenye kipindi chetu ufahamu. Tunataka kufahamu nini leo? Tunataka kufahamu al-hayy ahwaj min al-mayyit. Al-hayy anahitaji zaidi kuliko maiti. Kwa maana hiyo mwenye hai yafaa tumpe ihtimam zaidi kuliko maiti. Japokuwa maiti ana haki zake, akishakuwa amekufa lazima afanyiwe, aoshwe, lazim akafiniwe, aswaliwe na ashindikizwe pia kwenda kuzikwa. Lakini ali hai yeye ana haja zaidi. Maneno haya yalitoka kwa Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Alipokuwa amewekewa nguo ya kukafiniwa yeye kwenye kifo chake, na ikawa ile nguo ni mpya, akasema aliye hai ana haja na kipya kuliko maiti. Hivyo mimi naweza kukafiniwa na shuka yangu tu ya kulala, lakini hii nguo iliyo mpya iweza kumsaidia mtu aliye hai. Maneno haya ndugu zangu nimeyazungumza baada ya kuona mujtamaa wetu namna gani sisi saa nyingine huwa twapenda kujitolea kwa aliyekufa zaidi kuliko kujitolea kwetu kwa aliye hai. Na nina mifano nataka niwapigie ndio tuone kwamba hili kweli lahitaji marekebisho na lahitaji watu wawe na ufahamu uliokuwa wasawa. Ndugu zangu, katika hukuku ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, mmoja wapo ni kumtembelea mgonjwa. Na kutembelewa mgonjwa limetangulia kuliko hili la kushindikizwa aliyekufa. Lakini mbona sisi tutanguliza zaidi hili na tulipa ukubwa la kushindikizwa maiti na watu kujitolea kuliko la mgonjwa? Labda mgonjwa anaweza kuwa ni huyo huyo, amelazwa hospitali, anaweza pitiwa na wiki mbili hadi mwezi, miezi miwili, wasije hata ndugu zake wale wa karibu ambao ni arham kwenda kumtembelea, na anayekuja mara moja humuoni tena kwa mara nyingine, bali mgonjwa yule labda anahitaji kusaidiwa, labda kuna dawa anazihitaji, na wenye mgonjwa wale wa karibu zaidi hawana uwezo, au labda inaweza kuja bill kukahitajika pale wale mandugu na arham na Waislamu waweze kusaidiana na kuweza kumtoa ndugu yake, pengine kukatangazwa na misikitini na mwisho akakosa usaidizi. Wangapi waliobaki na maradhi yao wameshindwa kusaidiwa? Lakini maal asaf mgonjwa huyo huyo tusikie tu amekufa, basi kama yuko hospitali itajaa, mandugu wataanza kuja wote pale na kulia. Kama yuko nyumbani, shekhe, nyumba kutakosewa nafasi ya watu watakuja kukaa. Sijasema kwamba hayo hayafai kufanywa, lakini mbona alipokuwa yuko hai hatukuona juhudi kama hiyo? Mbona alipokuwa hai hatukuona kujitolea huko? Hatukuona hizo huruma? Hatukuona hayo machozi? Na tunajua kwamba aliye hai yuhitaji zaidi kuliko aliyekufa. Kumzika maiti, hata watu wasipokwenda, watu watatu wanatoshea kumzika maiti, ndipo ikawa ni fardhu kifaya. Lakini mgonjwa labda family nzima wakashindwa kulipa bili yake. Waislamu tueleweni, ikiwa sisi tumewekewa hukuku kama Waislamu, basi tuangalie la kutanguliza ni lipi. Ndugu zangu wapendwa, walio hai wanatakiwa washughulikiwe zaidi na wapewe ihtimam zaidi, bila ya kuwasahau wale waliokufa. Na mbeleni kule tutakuja kueleza jinsi gani tutakiwa sisi kutekeleza vile vile haki za ndugu zetu waliotutangulia. Lakini leo ningetaka tu kufikisha ufahamu huo kwamba aliye hai ana haja zaidi. Aliye hai tuweke kumshughulikia yeye ndio first priority zaidi kuliko yule aliyekufa. Kama tunavyoona watu wanavyojitokeza kwenda kumzika yule maiti, basi tuone watu vile vile wakijitokeza kwenye kumsaidia yule ndugu yao na kumpa moyo na kumlipia bili na mengine mengi ambayo tunayohitaji kuyaona katika mujtamaa wetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.